Dar es Salaam is one of the fast growing commercial city in Tanzania and East Africa. The city, the same as other areas in Tanzania, have been affected by impact of climate change. Climate change impacts in Tanzania are visualized through high temperatures, floods, droughts, and rise in sea level. And these impacts threatens agricultural production and livelihoods for millions of people in Tanzania. Although the city of Dar es Salaam is almost fully electrified, many residents are cooking by using unclean fuels in inefficient stoves. Clean cooking is vital to combat global climate change and reduce environmental degradation. Cooking over polluting open fires or inefficient stoves emit 1/4 of global black carbon emission, the second largest contributor to climate change after carbon dioxide. Cooking in the city of Dar es Salaam is dominated by charcoal as fuel for cooking, and few households are using firewood and LPG. Charcoal is harvested from natural forests in Coast and Morogoro regions and other upcountry areas. A total of nearly 400,000 tons of charcoal is harvested from the natural forest every year, and half of this charcoal is used in the city of Dar es Salaam. Charcoal is brought to the city through different means of transport. Some are using motorcycles, others are using lorries, other bicycles, etc., etc. Cooking over open fires or inefficient stoves typically entails burning biofuels, which release harmful climate warming emissions. These emissions have climate pollutants such as black carbon, methane, carbon monoxide, and carbon dioxide. Some of them are caused by incomplete combustion. Globally, about 25% of black carbon emissions come from household cooking, heating, and lighting. The carbon dioxide emissions from cooking with wood and charcoal are caused by unsustainably harvested wood fuels harvested at the rate that exceed regrowth, which leads to the forest degradation that reduces the ability of trees and shrubs to absorb emitted carbon from the air. According to eCook study performed by Tatedo Gamos, University of Surrey and Lahombro University in 2018, it was noted that cooking with electricity is competitive, even cheaper than cooking with LPG, kerosene, or charcoal in urban and rural settings. Electric pressure cookers are appliances developed to be both energy efficient, cost effective, and high functioning to meet cooking preferences. Electric pressure cooker is simple to operate. The operation starts by putting food you want to cook in the EPC pot. This is followed by putting a lid on top and close the pressure control knob. During cooking, a little steam escapes as pressure is building and lock the lid. The food will be ready after a specific period of time as per requirement of different types of food. When food is ready, the pressure in the EPC is released and the lid opened. Food will be ready for eating.
Electric pressure cooking provides a wide range of benefits, from reducing carbon emissions, a personal exposure to harmful pollutants, to lower the burden of disease associated with household indoor air pollution. The following are some of the testimonies from different end users of electric pressure cookers. Naweka maji na koroga na unga kidogo na koroga inakuwa uji. Ule uji unachemka. Sasa uji ukishachemka kama ule wa kunywa, basi unaweza sasa nikasonga ugali. Ya familia yangu ilikuwa natumia jiko la mkaa na wakati mwingine umeme, lakini nikawa najiuliza kwenye gharama kubwa. Mbali na gharama, ilikuwa ni kwa mfano kutumia mkaa au kuni, ilikuwa niletea shida ndani ya familia. Moshi mwingi ndani ya nyumba, moshi mwingi ambao unaleta athari kwa afya za familia, lakini pia si kwa upande wa tabia ya nchi. Moshi tunajua kwamba ukienda hewani ukisambaa unaleta athari mbaya pamoja na kubadilisha tabia ya nchi. Lakini kwa sasa, mara nilipoanza kutumia ile jiko ambalo ni la pressure cooker, imeniletea urahisi mkubwa sana. Kwanza natumia gharama ndogo, badala ya kununua mkaa nanunua umeme kwa kiasi kidogo sana, natumia kupikia kila kitu ndani ya familia yangu. Lakini pia imesaidia kupunguza uchafuzi wa mazingira, lakini pamoja na nyumba, kuta, dari zilikuwa zinachafuka sana kwa sababu ya hewa chafu iliyokuwa inatokana na mkaa pamoja na kuni. Lakini kwa sasa imenirahisishia, tunaishi katika hali ya hewa ambayo ni safi nje na ndani. Lakini imetupunguzia gharama, badala ya kununua mkaa, kutumia gesi kwa wingi, jiko hili linanisaidia kupunguza gharama ndani ya familia. Natumia kiasi kidogo sana cha fedha kwa matumizi ya kupikia. Kwa hiyo binafsi limenisaidia, na nawahamasisha wamama wengine ambao bado wako kwenye usingizi wa kutumia gesi kabisa kwa usafi. Unapika chakula chako kwa usafi, wewe mwenyewe uchafuki na masizi, wewe mwenyewe unaweza kuwa unapika unafanya kitu kingine. Habari za tabia nchi, kuchafua hali ya hewa kwa ajili ya moshi wa kuni au moshi wa mkaa, hiyo kitu kwa usaidi haipo. Alafu pia ukiwa unakoleza mkaa, kuna ile carbon monoxide kwa bari ya kuumiza kifua, hiyo habari nimeachana nayo. Kuamka asubuhi sana au kusema ninawahi kwa ajili ya kukimbia kimbia kwenda kupika, hiyo kitu haipo, kwa sababu kila utakusikia kufuliana kila kitu kinaenda sawa. Kwanza jamani, hili jiko ni jiko ambalo ni nzuri mno. Binafsi ndani ya familia yangu, unit moja haizidi shilingi 400, ni 300 na senti ndogo sana. Lakini ukikompea na matumizi ya mkaa au gesi, kwamba mkaa unanunua mkaa wa 2000 na nadhani hautoshi, mkaa mingine haina nguvu. Kwa mkaa wa 2000 hautatosha, ni mkaa kuanzia asubuhi mpaka jioni ni zaidi ya 3000 unatumia. Lakini kwa hii unit moja jamani ni shilingi 357. Kwa hiyo unaona tu wamama, mkompee tofauti ya kununua mkaa 3000 kwa siku au 2000 ukaisha, na kutumia 357 kwa siku, na ukala kitu chenye ladha halisi nzuri na hutapoteza virutubisho. Umeme ni gharama kubwa kuliko gesi, na gesi ni gharama kubwa kuliko mkaa, na mkaa ni gharama kubwa kuliko kuni. Kwa hiyo wamama wenzangu, ninawashauri tena, ninawaomba sana, tuachane na mambo ya mkaa, tuachane na mambo ya kuni. Kwenye teknolojia ya mazingira ya pressure cooker ambayo yatatupunguzia gharama kwa kiwango kikubwa. Use of pressure cooker by a large number of households in the city will much contribute to the process of offsetting global warming and thus climate change. Cooking with electricity is noted to be the cleanest,
means of cooking food. And if it will be used by a large number of population, the EPC will contribute to the efforts of combating climate change. It is your time now to join the Tatedo efforts on climate change and buy your electric pressure cooker in order to accelerate efforts of creating global clean environment.